kwa huduma zote, huduma za ardhi zinatolewa sasa katika ofisi za mikoa. Kwa maana kazi zote za mipango miji zitakuwa zinaidhinishwa katika level ya mkoa, kazi zote za ufamini zitakuwa zinaidhinishwa katika ofisi za mkoa, kazi zote za upimaji na ramani zitakuwa zinaidhinishwa katika ofisi za mkoa, lakini hati zote zitakuwa zinasajiliwa katika ofisi za mikoa, zinasainiwa na kusajiliwa pia katika ofisi za mikoa. Kwa hiyo niwaambie tu wananchi kwamba sasa huduma zimesogezwa karibu zaidi, nao hawana sababu sasa ya kuhangaika kwenda kufuata huduma hizo mbali. Huduma zote za ardhi zinapatikana katika ofisi ya mkoa. Kwa yule mwananchi ambaye ana nyaraka zake zozote zile ambazo anataka kusajili, anaweza pia kufika kwenye ofisi hii na huduma ya usajili wa nyaraka zile ikaweza kukamilika hapa hapa. Kwa hiyo kwa maana hiyo basi napenda niwakaribishe wananchi wote wa mkoa wa Iringa wajue kwamba huduma za utoaji wa hati pamoja na usajili ziko hapa hapa Iringa, na hivyo utapata na usumbufu. Kwa hiyo karibuni sana. Kama unavyoona hivi nyaraka zote zikuwa kanda ya magharibi iliyokuwepo Tabora, sasa zote zimeshafika hapa. Hivyo tunawashauri wananchi na tunawahimiza kwamba ofisi sasa imeanza kufanya kazi, tumerahisisha huduma. Wawe tayari kwa ajili ya kumilikisha viwanja vyao, na sisi itaturahisishia sana, kwani ilikuwa inatusumbua iziandaliwe nyaraka hapa ziende mpaka Tabora, tulikuwa tunapoteza muda mwingi. Kwa hiyo tunaambia wananchi kwamba kazi imeanza, watumishi wote wapo. Tunashukuru kwa kuanzisha ofisi hii, kwa sababu wananchi wa mkoa wa Njombe wamefurahi sana. Sasa huduma yao kwa naipata Mbeya ambako ni kilomita zaidi ya 200, kwa sasa wanapata huduma zao karibu na kwa haraka zaidi. Kwa hiyo nafikiri ofisi hii itawasaidia sana wakazi wa Njombe na wilaya zake na halmashauri zake. Kama Rudewa walikuwa wanatoka mbali, na sasa hivi wanakuja karibu tu, wanachukua dokumenti zao wanaondoka. Kwa maana itaongeza ufanisi na uchumi wa watu utakuwa, kwa sababu muda watatumia mfupi zaidi kuliko kwenda umbali wa kilomita 200 kuja kufuatilia hati au nyaraka mbalimbali ambayo wanahitaji kwa ajili ya miamala mbalimbali ya kifedha. Uwepo wa hii ofisi umekuwa faraja ya pekee sana kwa wananchi wa mkoa wa Katavi, kwa sababu sasa watapata huduma zote zinazotakiwa kupatikana katika ofisi za ardhi katika mkoa wa Katavi, badala ya kwenda mkoa wa Tabora ambao awali walikuwa wakienda kufuata huduma. Walikuwa na safari mbali mrefu, wanalazimika kulala siku mbili wakati fulani njiani kwa sababu ya ubovu wa barabara, lakini leo hii nyumbani kwao ni sawa.